Mtazamaji, baada ya kipigo cha mabao 2-0 hatimaye leo meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameibuka na kuandika waraka mrefu kwelikweli kwenye peji yake ya Instagram, na akiposti picha ya wachezaji watatu wa Simba, ambapo hapa kuna Ateba, Mutale na Charles Ahoua ambao yeye anamuona kama MVP, lakini waraka wake huo unaeleza kama ifuatavyo. Mtazamaji, anasema nianze na pole kwa wana Simba kumaliza msimu bila ubingwa katika mashindano tulioshiriki, hususan ligi kuu ya NBC. Wana Simba, tuepuke pressure za wanao tutamanisha tumefeli kupita kiasi. Ni kweli hatujapata ubingwa, lakini sote ni mashahidi kuwa timu yetu imepiga hatua kubwa sana kulinganisha na miaka ya nyuma, na hilo ndilo lilikuwa lengo letu, kutengeneza timu ya ushindani. Msimu huu tumefanikiwa kucheza fainali ya CAF ambayo tumeshindwa kufanya hivyo kwa miaka 31. Msimu huu bingwa wa ligi umeamuliwa na dakika 45 za kipindi cha pili cha mechi ya mwisho, wakati msimu uliopita tulipigania nafasi ya 3. Point tulizofikisha msimu huu hatajawahi kufikisha kwa miaka 4 iliyopita. Tulipotoka tulipo ni tofauti sana. Mwangaza wa mafanikio hauko mbali yetu kwa timu ya Simba. Si mara ya kwanza Simba kukaa miaka 4 bila ubingwa. Tushakaa miaka 5 toka 2012 hadi 2017, lakini tulijipanga 2018 tukachukua kwa miaka 4 mfululizo. Kupoteza mara 5 mfululizo dhidi ya mtani kusitufanye kujidharau. Madrid alipoteza El Clasico 4 dhidi ya FC Barcelona, tena kwa vipigo vikali, lakini katu hawawezi kuwaona wanajitukana. Sio mfano kujivunia, lakini lazima tukubali nyakati hizi hutokea kwenye mpira. Pamoja na ukubwa wote wa Manchester United, wanaenda mwaka 13 bila ubingwa. Sitaki kutoa mfano wa Arsenal the Gunners, akiandika meneja habari wa Simba, akiendelea kutoa mifano hii itupe taswira kuwa hatuko peke yetu kwenye mapito ya namna hii. Hata hawa wanaokaa sasa yapo magumu walioyapitia. Ombi langu kwa wana Simba, tuwape nafasi viongozi wetu wafanye tathmini, na baada ya hapo watupe muongozo tunaendaje mbele kuipambania Simba yetu. Heshima yetu itarudi kwa kushikamana na kusimama pamoja. Akimaliza na kusema Simba nguvu moja. Lakini hapa MC Petit ni moja ya shabiki wa Simba, yeye akiweka comment yake hapo akiandika Simba nguvu moja na alama ya kumpigia makofi meneja habari ya Simba. Lakini huyu Eli Graphic anasema Simba nguvu moja, lakini huyu mwingine anasema akili walai ni nguvu moja, akisema hivyo. Lakini Pascal Kabombe mwandishi kutoka Azam anasema nasubiria mfano wa Arsenal. Utakuja upigwe mawe rafiki yangu Masanza, akiandika hivyo. Lakini Steve Yanga official anasema wanaoamini Simba ni bonge la dada wanyoshe vidore, akiweka emoji za kucheka. Lakini mwingine anasema Karifa Mwamba anasema upo serious kaka, ni baadhi tu. Lakini official Zungu hapa yeye anasema sasa hapo Arsenal tunahusikaje mkuu, akiuliza na kuhoji kitu ambacho ameweza kukiandika meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kufuatilia na kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo zilizotikisa pande zote ulimwenguni. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, raisi wa Onyakyusa TZ Tanzania. Instagram andika Kalunduka Geoffrey, utakuwa umenipata kwa uzuri zaidi. Lakini kule mjini TikTok patikana kama Kalunduka, unanipata kwa uzuri zaidi. Endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment ili mambo yawe mazuri zaidi mtazamaji.